Yes, hello. Ni mimi. Okumu. Sio hiyo kasi, hiyo kasi mimi ndio nili apply hiyo kasi hiyo kufundisha watoto Kiswahili. Mimi ni hapana nataka kukamua ng'ombe. Mimi nilikuwa nimesema ati kama mimi nilikuwa nime apply kama mko nyinyi mko na kasi hiyo hiyo chance ya mwalimu ya kufundisha watoto Kiswahili. Basi umunipe. Mimi si ati kwa nyinyi kama mnachagua book na cover yake. Yaani wajaji nga book by its cover. Hapana, mimi hapana apply kasi ya kukamua. Mimi nili apply kasi ya kufundisha watoto Kiswahili. Alafu nyinyi naye ningeni. Ati hapana bwana. Basi hapana pigia mimi sasa basi tena simu. Hapana. Mimi ni mtu mwenye amesoma, mimi ni mtu mwenye ameenda shule. Alafu hapana iko wewe sasa ambia mimi nikamue ng'ombe kwa shule. Sasa niache hiyo apply. Mimi nili apply kasi ya kufundisha. Sasa unajaribu kusema mimi nilikuwa mad. No. Hiyo wacha ni ende nijaribu mwaseno. Hata huko bado na pata tu hiyo chance ya kufundisha pa. English sikupata grade poa. Kiswahili ndio nilipata grade C. English nilipata D minus. Maths nilipata D minus. History D minus. Science nilipata D minus. Nini? Physics no. Hiyo nilipata D minus. Bana Kiswahili ndio nilipata C. Yawa. Sasa wewe naye unani swali ya polisi.